William Mambo, Mambo times 2. Nilikuwa naangalia curriculum vitae yako. Kuna mahali hapa tuelewani kidogo hii section ya hobbies. Hii CV yako yenye uliapply nayo kazi tukapea wewe. William hapa kwa office huko umeandika unapenda kutravel livo sana. Ndiyo nilikuwa naangalia review tu kwa sababu William hiyo kutembea yote mbona ungeandika kwa sababu hapa kwa curriculum vitae naona ulikuwa umeandika hobby yako ni kuchunga kuku na kuuza mayai. William, hii ni mwaka moja tu imeisha lakini umetembea 39 countries. William, huko umesema hivyo hapa kwa CV, at least ungetuandikia tujiprepare. Alafu William, nani anabukia we ndege na maneno mahali unaenda kulala? William, kuna ndege inaitwa Eldoret Express Airways. Alafu William, unaenda kulala wapi hapo? Utalala kwa lodging, utakuliwa na kunguni William. Nani anapokea wewe mahali unatembea kwa sababu hatuwezi kataza wewe sasa. Hiyo ni kama ni kitu unapenda. William, sasa si upuku na sisi kwa sababu doa tours and travel tumeiva kabisa kwa hiyo maneno. Kwa sababu unatembea sana, at least upuku ndege na sisi mahali pazuri ya kulala ukienda huko nje. Mahali fine kabisa, William. Unalala mahali fine, mahali uwezi kuliwa na kunguni. Hapa tu doa tours and travel. Tunapokea inchi zote. Unajua we tunajua lazima utamaliza inchi zote. By next year unafaa ukuwa umetembea inchi zote, sasa uingie maneno ya kutembea space na planets. William, tembea kabisa. Tunapenda vile unatembea. William, umerudi kidogo kuvisit Kenya. Kwa sababu sisi unakuja unasalimia sisi alafu unarudi unatembea. William, na nikuulize, Mama Nixon umeachia nani? William, si unajua kuna El Nino? Hakuna? William, baridi iko Nairobi saa hii, hapana wacha Mama Recho nyuma. Tembea na yeye, hata mambo ya maombi si unachua atachunga wewe, mambo ya maombi akuweke ukitembea huko nje. Na huko nje William hakuna El Nino, wewe usikie baridi. Aya William, utatembea Kenya lini sasa? Tutabukia wewe hata Kenya hapa tunachua unaweza taka kutembea, utembea hata hapa Uganda tupo, Burkina Faso, Togo, Mali na Mozambique. Yote tunabook. Lakini kwa sasa uko concentrate na Turkey, USA. Si walikataza wewe hata usiende ukiwa deputy. Sasa hii tunaweza bookia wewe uende US utembee vile unataka tu. Alafu William, si utarudi siku moja upate rigijia ameingia State House. Okay William, mi si vitina nilikuwa nayo, nilikuwa nauliza tu. Niambia ache Murkomen. Hata mi sijui wanaulizana nini na nani Gerard. Niwapokee ndege. Si tunakata hata ticket William. Utapiga tu kwa hiyo namba ukitaka kufanya booking. Alafu tutaelewana vile tutafanya. Inchi zote tunapoku ukitaka kutembea, ukitaka kupeleka Mama Rachel out. Ukienda kutuombea loan zote tunapoku. Sande William. Utanipigia kwa hii namba. Doa tours and travel. Tutasort mambo yako yote. Asante William. Na tulichagua tourist ama president.